Wiki chache baada ya mchezaji wa Tahiti Hai Omosh kujitokeza kwenye TV na kudai kwamba hela ambazo alizochangiwa hazikutosha au kufika milioni moja. Akadai basi kitu ambacho anachokihitaji kwa muda huu ni kamera peke yake na microphone. Sasa unakumbuka kuna msanii ambaye anajulikana kama Big Classic 006 ambaye alidai kwamba yeye atajitolea na kumnunulia kamera. Sasa by the way interview ya Big Classic iko hapa kwenye Swift Media. Ikiwa haujaitazama basi hakisha kwamba unaitazama. Sasa Big Classic alizungumza na kudai kwamba atamnunulia kamera Omosh, na mwisho wa siku ndio hivyo, na ameweza kumnunulia kamera na akamuomba aikujie kwenye Champion Studios ambapo Big Classic amesainiwa. Katika hii video ambayo naenda kukuchezea ni video ambayo inaonyeshana Omosh akiwa surprised baada ya Big Classic kumletea kamera, na baadaye Omosh akaonekana mtu ambaye amefurahia sana kwa kile ambacho amekiona. Hii ndio ile present yako nilikuwa nimekupromise lazima nikupe, na leo ndio siku muhimu bidii nikukabidhi. Pesa zitakusaidia kwa mambo yako, mimi najua utapigia kazi. Utasukuma kazi hapo nje, kila mtu ataona kazi zako na watu watazidi kukusupport kwa ukubwa zaidi. This is it. Mom. This is my future. Mom. Camera. Mom. This is me. Sasa hebu niambie ni kutokana na hii video wewe unaichukuliaje, kwa sababu of course itakuwa ni kitu mzuri sana, lakini fahamu kwamba hivi majuzi tulikuwa kwake Omosh na kufanya house handover. Sasa kati ya watu ambao wamejitokeza ni ikiwemo YY comedian ambaye amesema Kizangila Omosh is back, okay. Drum Drew anasema ataanza kulia, anataka customers. Anasema sasa Omosh amebakisha kutoa ngoma. Ivano anasema bado anadai to lights pia. Bado yeye nimekumbuka alikuwa pia akitaka lights. Kwa hiyo kama uko hapo and you're willing kumpa lights, basi jitokeze na umpe lights, au sio, to lights kawili. Au ni kalights tuwili. Mimi nasema sasa sitawahi amka okay, hiyo kidogo inazungumza matusi kidogo. Anyway, jamani, kutokana na hiki ambacho Big Classic amekifanya, wewe unakichukuliaje mwana Swift Media? Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Kumbuka pia ikiwa una story yako yoyote ambayo unataka kushare nasi hapa, unaweza ukatufikia kupitia 0768298878 and you'll get in touch na management ya Swift Media, basi tupate kupiga story moja mbili, au sio? Ninaitwa MJ Kane, follow katika Instagram, Facebook, Twitter @MajokaMJK, pia Swift Media katika Instagram, Facebook, Twitter @SwiftMediaKE.